Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusikiliza updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora Just Andrew, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukaribisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitaka kumegelea ni sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Fred Vunjabei bana kumjibu na kwa Mwijaku. Hii ni baada ya Mwijaku bara siku ya jana kumchana makavu na Kuba Diamond. Hii ni baada ya Diamond kuzungumza kusema kwamba ana wazo la kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa Mwijaku bana alimchana makavu Diamond kumwambia kwamba Fred Vunjabei wa hapa Bongo amekushinda, kwa kwamba hata 40% huwezi kumfikia Fred Vunjabei kwa utajiri alikuwa nao. Na Fred Vunjabei bana amekuwa kimya, lakini hatukwahi kumsikia hata siku moja kijisifia kwa mtoto mimi kwamba yeye ana pesa. Kwa hiyo tosha tu kusema kwamba huwezi kumkuta Fred Vunjabei, umejawa na kelele tu, kwa maana kwamba mambo ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa ni tantalila nyingi kuliko matendo. Kwa hiyo dhalishile kwamba Mwijaku bana alimchana makavu na Kuba Diamond kuonekana kwamba kama vile Diamond hivi hana pesa. Sasa siku ya leo bana tumeona Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonekana kwamba kama vile alivunja ukimya hivi na kumjibu bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Mzima Diamond alimwambia Mwijaku ya kwamba namba moja, usije ukakata tamaa kwa kitu chochote kile ambacho umejitahidi kukifanya. Endelea kuamini katika Mungu kwa kila ambacho unakiwaza, hakuna kinachoshindikana, kwa sababu hao wote ambao unaona leo wamekuwa na majina makubwa sana duniani walikuwa na wazo, alafu baadaye hilo wazo limekuja kutimia kwa sababu hawakukata tamaa. Kwa hiyo usije ukakubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule, na ndio maana wazo langu nitaendelea kuliweka siku zote kwa mmoja au nyingine, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye atakayeweza kunikatisha tamaa kwa hiki ambacho ninachokiwaza. Ninachoamini kwamba soon as possible nakuja kuwa tajiri namba moja duniani, kama nimeweza kuwa tajiri namba moja kwa upande wa wasanii hapa nchini Tanzania, lakini pia tajiri namba tatu Afrika kwa upande wa wasanii. Sidhani kama nitashindwa kuwa tajiri namba moja duniani. Hiyo namba moja ambayo alizungumza Diamond. Lakini namba mbili alizungumza kumwambia Mwijaku ya kwamba kama unaamini kwamba kuna tajiri yote ambaye unamwamini hapa Bongo, ambaye huyu ambaye unamwamini, naomba tafuta sehemu ambayo imetulia, utushindanishe mimi na huyo tajiri wako, kwa maana kwamba tuweke mali zetu, lakini pia tuangaliane benki kuna kiasi gani, ili iwe fundisho kwa wote ambao mnanita mimi maneno matupu, kwa maana kwamba pesa nzuko nazo hakuna mtu yote hapa Tanzania, especially kwa wasanii, lakini pia wafanyabiashara wadogo ambao wanaweza wakanikuta. Ni kauli ambayo alizungumza bwana Kuba Diamond. Dhalishi hili linaonekana kwamba moja kwa moja alimjibu bwana Kuba Mwijaku pamoja na Bidada Mange Kimambi, kwa sababu tokea Mwijaku amelizungumza hilo, Mange Kimambi naye pia ameliunga mkono. Kama tunaofahamu ya kwamba Mwijaku bana na Bidada Mange Kimambi wamekuwa wakichukia sana mafanikio ya mzima Diamond, kwa hiyo kila anachokizungumza Diamond lazima Mwijaku na Bidada Mange Kimambi walizungumzie. Kwa hiyo alipata wasaa kulizungumzia hilo. Kwa hiyo Diamond alipojibu ilijibu aliwajibu watu wote. Sasa baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba Diamond bana kama vile amejishusha hivi kumjibu bwana mkubwa Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bana amekuwa kama ajielewi hivi, kwa sababu ni chawa ambaye kiukweli amekuwa akitafuta pesa kinguvu sana kwa mambo ambayo tumekuwa tukiyaona akiyafanya kutoka kijamii. Licha kuwa watu wengi wamekuwa wakizungumza kumwambia Mwijaku ya kwamba anashindwa kupambana kwa nguvu ili atafute pesa zake, amekuwa akishuhudiwa wanaume wenzie na mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kumjibu Mwijaku inaonekana kwamba kama vile Diamond alijizalilisha, lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni heri Diamond amjibu Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bwana amezidi. Kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya Diamond kwa ndugu jamii, kuonekana kwamba hana mafanikio yote, kuonekana kwamba Diamond limbukeni sijui. Kwa hiyo hiki ambacho Diamond amekijibu ni kama vile kutoa dukuduku lake. Kwa hiyo Mwijaku amchukue Vunjabei akamkutanisha na Diamond ili waanze kushindana, sasa tuone nani zaidi kwa hii kauli ambayo amezungumza Diamond. Sasa baada hizi vuta ni kuvute bwana, siku ya leo kuna moja ya post ambazo amepost mzima Vunjabei upande wa Instagram yake bwana, official Instagram ya mzima Vunjabei, alizungumza kumchana makavu bwana mkubwa Mwijaku kumwambia kwamba Mwijaku, nimekuonya mara nyingi sana juu ya kutumia jina langu vibaya, kweli ni kwamba nimeshahidi kukushtaki na umeniomba msamaha mara nyingi kuhusiana na hiki. Sasa naomba ukome kunihusisha mimi kwenye mambo yako ya kipuuzi, ukome kuhusisha kampuni yetu ya Vunjabei kwenye masuala yako ya kipumbavu. Kwa nini kila jambo ambalo umekuwa ukilizungumza huko unakuwa ukinihusisha mimi nahusika vipi kwenye mambo yetu? Naomba unikome, niko busy na maisha yangu, sitaki kuhusishwa kwenye lolote lile kwenye mambo ambayo umekuwa mkiyafanya, kwa sababu siku zote mimi nimekuwa mkimya, sitaki kuongea jambo lolote juu ya hayo ambayo umezungumza, na ukiendelea kufanya hivi nitakushitaki kwa mara nyingine na sitoweza kukusamehe. Na kumbuke kwamba kipindi fulani hivi Mwijaku alishakuzungumza kumomba msamaha bwana mkubwa Vunjabei kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kumhusu mzee mzima Vunjabei, na wengi walizungumza kusema kwamba Mwijaku bana ameyakanyaga kwa mzee mzima Vunjabei, kwa sababu kuna kauli ambayo alizungumza Mwijaku kumwambia Vunjabei kwamba hana pesa, sio alimsifia bwana mkubwa Diamond. Sasa leo hii tunakuja kuona kwamba Mwijaku anageuka kumuona Diamond hana pesa kumsifia Vunjabei, na ndipo na Vunjabei amezungumza hili swala kama vile kukataa unafiki hivi kwa hiki ambacho amekizungumza Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ameonekana kama vile ndumila kwili, mara leo yuko na Diamond, mara leo yuko na Alikiba,
kumana kwamba uchawi ambao alikuwa nao kweli ni kwamba anashindwa kuutumia vizuri. Ni Hailey angesimama sehemu moja, wasanii wote wakubwa hapa Bongo amemaliza. Mara tunamwona na Harmonize, mara tunamwona na Alikiba, mara tunamwona na Damo, na tumana mzee mzima Vunja Bei ameamua kumjibu mkubwa Mwijaku juu hiki ambacho amekizungumza kwa mtandao jamii. Kwa hiyo dhahiri kwamba Vunja Bei amemtahadharisha Mwijaku kama ataendelea kuzungumza haya mambo ya kumhusisha kwenye mambo ambayo yeye hayamhusu, ukweli ni kwamba atamburuza mahakamani, kwa sababu mara kwanza alimshtaki bwana mkubwa Mwijaku, alimwomba msamaha akaja kaisha. Kwa hiyo dhahiri kwamba Vunja Bei hataki ushikaji na Mwijaku, ila Mwijaku amekuwa kama vile kifosi. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana mzee mzima Vunja Bei kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana mashabiki wengi wamezungumza mengi kusema kwamba sasa tunaamini kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii wenye pesa. Kwa upande wa mzee mzima Vunja Bei, hii ndio ingekuwa nafasi kwa upande wake kupata umaarufu mkubwa sana, kwa sababu angekubali kushindana na Diamond, angekubali kuweka leani hivyo vitu ili tuone kwamba nani tajiri. Kwa hiyo ile kwamba Vunja Bei bwana anamuogopa mzee mzima Diamond, na ndio hiki ambacho tunakiamini kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wenye pesa. Ndio maana Vunja Bei kwa hiki ambacho amekizungumza, ameonekana kwamba kama vile amemjibu mzee mzima Mwijaku, lakini dhahiri shahiri kwamba amemuogopa mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond ni moto wa kuotelea mbali. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Vunja Bei bana kumjibu bwana mkubwa Mwijaku, kumwambia kwamba mkome asimhusishe juu ya mambo yake na masuala ya kipumbavu, asihusishe kampuni yao ya Vunja Bei katika mambo ya kipumbavu ambayo yeye hataki hata kuyasikia. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Vunja Bei. Lakini kuna mashabiki ambao wamesema kwamba hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Fred Vunja Bei bwana yuko sahihi, kwa sababu matajiri wengi sana huwa hataki masuala ya competition, kwa maana kwamba huwa wanachafuliwa brandi zao kwa sababu masuala ya competition. Ameweza bwana mkubwa Diamond, kwa Diamond ndio miongoni mwa wasanii ambao wamejawa sifa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Vunja Bei yuko sahihi sana kumkataza Mwijaku asiwe anamhusisha kwenye mambo ya kipumbavu, kwa sababu Fred Vunja Bei bwana ni miongoni mwa wafanyabiashara wenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Mwijaku kumhusisha kwenye mambo ya kipumbavu ni kuishusha brandi ya mzee mzima Vunja Bei. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama Vunja Bei amedhamiria hili swala, amburuze tu mahakamani bwana mkubwa Mwijaku, kwa sababu amezidi kulopoka lopoka vitu ambavyo havina maana. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye jamii kuhusiana na swala ambalo alizungumza bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba ana wazo la kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapa tutaamini kwamba ukubwa wa mzee mzima Diamond, bwana Diamond kile anachokizungumza anakuwa anakizungumza kwa uchache sana, lakini huwa kina spread Tanzania nzima, na ndio hiki ambacho kimemponza bwana mkubwa Mwijaku. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza Diamond kimemponza mzee mzima Mwijaku mpaka kufikia hatua Fred Vunja Bei kumtisha kutaka kumbruza mahakamani endapo kama ataendelea kumzungumzia vibaya, kumtokea mimi kwa kwamba Vunja Bei hataki urafiki, hataki ushikaji na mzee mzima Mwijaku. Imeonekana kwamba kama vile Mwijaku snitch. Lakini kipindi fulani pia tuliona mzee mzima Fred Vunja Bei alikuwa na bwana mkubwa Doto Magali, walimzungumzia vibaya sana mzee mzima Mwijaku, kuonekana kwamba ana shobo, ana sifa, ni miongoni mwa machawa ambao kiukweli anayoyafanya hayalizishi, kwa sababu anadandia dandia watu ovyo. Ni heri atafute kazi ya maana ya kufanya kuliko kuendelea kwa dandia dandia mabosi yatamtokea puani. Na kipindi fulani tuliona pia mzee mzima Mwijaku bwana alishtakiwa na bwana mkubwa Masudi Kipanya juu yale ambayo amekuwa akiyazungumza Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku bwana, haya maneno amekuwa akiyazungumza kama vile kulopoka amekuwa yakimtokea puani juu yale ambayo amekuwa yakiendelea. Sasa wewe mpenzi Fan Global Media, unicha kuzungumza juu kile ambacho tunasogezea, unasema kwamba Fred Vunja Bei ni kweli amemwogopa bwana mkubwa Diamond kwa kumchana makavu Mwijaku amkome kumhusisha katika mambo ambayo hayaeleweki, au Fred Vunja Bei anaamua kulinda tu brand yake, maana kwamba Fred Vunja Bei ana pesa kumzidi bwana mkubwa Diamond? Hem, drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tunasogezea. I hope mmenjoy and tofikia. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Baki nasi for more update.